شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu zangu katika imani, ikiwa tumefika Kilifi tauni kwa wajane wengineo baada kutoka kwa wajane walioko Kilifi Mnarani, hapa tuanza zoezi ya kuanza kugawanyiza ama kuwapa amana inaotoka kwa ndugu yetu mpenda kheri. Mwenyezi Mungu ambariki sana, wabillahi taufiq. شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم أفخر بأني مسلم شكرا يا رب شكرا يا خالق الأكوان يا رب يا رحمن أكرمني. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha paka dakika hii umri tulionao. Shukran alhamdulillah. Shukran alhamdulillah kwa maana sisi tulio hapa, sisi sote ni wajane na changamoto ni nyingi ambazo tunazipitia, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa zile daawa tunazozitembelea twazipata, twapata mafuta ya roho. Alhamdulillah kwa kuwa leo Mwenyezi Mungu katujalia neema na neema ambayo tumeletewa na Team Sheikh Obo hapa kwetu Kilifi. Wallahi alhamdulillah twashukuru na Mwenyezi Mungu awajaze palipopungua na awawezeshe kila mnalolihitaji kwa uwezo wa Allah mulipate. Na mwanzo si leo peke yake, mkumbuke sisi sote tu wanadamu na mzidi kutukumbuka, kwa sababu mkitukumbuka sisi ni kama pia mmekumbuka wale watoto mayatima kule majumbani kwetu. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu awazidishie, tumepokea kile tulichopokea. Shukran jazakallahu khairi. Leo tunkipata Mwenyezi Mungu awazidishie pia sisi, nasi mtupatie nyavu ambazo tuweza kuvua, na si kesho kutwa inshallah tuwe tuweza kuganyizia wenzetu. Alhamdulillah rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu awazidishie kwa kila khairi. Shukran sana, shukran sana. Ni shukrani hii ambayo kwamba imetolewa na mmoja kati ya wajane walioko Kilifi Town baada ya kumaliza wajane walioko Kilifi Mnarani. Wasema ya kwamba wameshukuru sana, wakikumbukwa wao huwa wamekumbukwa mayatima walioko majumbani, bali wasema ya kwamba tuzidi kuwakumbuka na kusudio la kusema nyavu akavue ili siku nyingine naye aweze kutoa. Sina maana kwamba atakwenda baharini kuvua, ina maana ya kwamba wafunguliwe mambo na wafanyiwe mambo na wao waweze kujikimu kimaisha wao, kisha na wasaidie wenzao. Ndugu yangu, sina la kukwambia. Lau ungekuwa huweza kufunguka nyoyo za hawa mamama, tungelizifungua kwenye kukuonesha furaha walionayo. Mungu atakufurahisha uliofanya khairi kama hii hapa duniani na kesho akhera. Bi idhnillahi alkarim, hutoteteleka wala hutoudhika, utafurahi wewe na vizazi vyako. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya khaliq alakwan ya rabbi ya rahman.
أكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا رب يا خالق الأكوان يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب